watu waajipike morally kama hii maneno ya fertilizer. Ni kwa nini mtu afanye hivyo? Ni kwa nini mtu aende atengeneze fertilizer apate pesa na wakulima waumie na mapato mafuno ya kitaifa yafungue na njaa ikiingia? Je, hao watu hawezi kufikiria njia hiyo? Idea ya mheshimiwa rais ya ku subsidize fertilizer was a genius idea. Unga ulikuwa shilingi 220, saizi uko shilingi 75. Lakini mwaka wa kwanza tumefanya vizuri, mwaka wa pili shetani ameingia katikati kupitia watu kadhaa, na sisi tunaomba tu ondoke. Yaani morally ni shida kubwa sana ambayo inahitaji watu pia kuelekezwa na watu kuhimizwa kuwa wasalendo. Shangaa kwa nini agencies kama za DCI, EACC mpaka saizi hazijaongea chochote. Sisi hatutaki agencies ambazo zinashika watu ambao wameiba kuku. Tunataka agency ambayo itamalizana na janga la ufisadi.